Kuna video flani ya DJ anayejulikana kama DJ John Mfalme, video ambayo inazidi kuzingua kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Kenya. Hii ni video ya DJ huyu akiwa amemaliza kuwatumbuiza mashabiki wake kwenye klabu flani, na hapo ndipo mashabiki wake wa jinsia kike wakaweza kumvamia huku wakijaribu kumparamia, wakiomba selfies huku na kule, sio? Lakini kuna vile mashabiki wa DJ John Mfalme wenyewe wameweza kukwazwa kidogo na video hii, wengi wakidai kwamba this is what we call sexual harassment, yani unyanyasaji wa kijinsia. Hebu tazama video hii hapa. Na pale kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter ambapo video hii imeweza kuenea sana, mashabiki wa DJ John Mfalme waliweza kuomba serikali iweze kuingilia kati. Na wacha nikusomee hisia tofauti kutoka kwa mashabiki wa DJ John Mfalme. Kuna huyu anayejulikana kama Wairimu Kuria alisema hivi: "This is wrong, harassment and very disrespectful to the man." Na mwingine akasema hivi: "People need to understand sexual harassment goes for both genders. That man is so uncomfortable." Hivyo ndivyo huyo shabiki alivyosema. Mwingine akasema hivi: "Now imagine if it was the other way round. Fida and all other feminists wangekuwa kwa mentions mbaya kama vile Bukinya hujaa during Chrissy." Hivyo ndivyo huyo shabiki alivyosema. Yaani wanaonelea kuna vile DJ John Mfalme anajaribu kunyanyaswa na akina dada hawa, yani they are quite inappropriate, sio? Aidha kuna wengine ambao wamedai kwamba this is not sexual harassment kwa sababu DJ John Mfalme mwenyewe hajakataa. Ukiangalia video hii, watu wanadai kwamba kuna vile DJ John Mfalme alikuwa ana enjoy tu and he was okay with it kwa sababu yeye mwenyewe ndio aliichapisha pale kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Anyway, maoni yenu ni gani? Do you think this is sexual harassment ama DJ John Mfalme alikuwa ana enjoy tu? Tuachie maoni yako kwenye comment section hapo. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.